poppin', what's poppin'? It's your boy Viva, the boy Ivan, it's Kaka, the Souza. We taking over another day, another reaction. You know what? Call me Ivan, it's Kaka. Got a video reaction, all the way from 254. You know what? 254. You know what? Kenya. Kenya kama Kenya, 254, anaitwa Jovio fulani hivi. Unyamu is wingi, Jovio kama Jovio. Dada moja hivi, kisu hakuna. Jovio kama Jovio, featuring Salu wa manyalu fulani. Unyamu is wingi. Nyimbo anaitwa Peter Nawe fulani. Nakumbuka nyimbo wa Jovio, mwisho anaitwa Pakua fulani. Nimshikisha meja kama meja. Salu wa manyalu, nyimbo yake mwisho kabisa official, ilikuwa anaitwa Swaga. Hey! Swaga, you know what, but final, Peter Nawe, unyamu is wingi. The Viva the Boy, Vare Saka Disoza, usahau subscribe hapo chini kwenye red button. Turn on notification kwa makengele. Unakuwa kwanza kupata reaction kadi za kinyama. It's all about reaction, man. Another day, another reaction. Kuna nini nyumba kuna Peter Nawe? I don't know, man. I'm so excited. Na nimesubiria sana hii nyumba. Unyamu is mwingi mzee. Unyamu is kama wote mzee. I'm so excited on it. Maunyama Jovio mundani. Najua shughuli yake. So mchezo mzee. Unajua Salo akifikia mu. So poa. It's all about reaction. Another day, another reaction. So kuna subscribe. So kuna follow katika Instagram as Vare Saka DM. Na mbibu Vare Saka ni Souza. What's up? You know what I'm saying? Let's go. Wee! Anawaka. Mtoto anawaka nile. Nywele naluka hivi mzee. Hey man, so poa. Unyamu is wingi. I like it, man. Director nani, I don't know, but video fresh kabisa. You are now. Wananita kumisha waro. Napita kichokozi mabisha. Okay, director does it flani. Unyamu is wingi. Bwana Jovio mbona anawaka waka sana. Wana pose. Wanakata sana bagi wamedada mindo fundi waizi kosi eti wamedada mcheki kwache wamedada mindo fundi waizi kosi ukisleki na pita na ye tena kimbogi mbogi mama yangu vale baria vipi nenda kimbogi mbogi flani baria metulia zake le anaangalia mzigo ule pale. Ah, so poa mwanangu. Fanya maajabu babu. We go, man. We go. Taka ya mambo. Ukisleki na pita na ye. Tena kimbogi mbogi. Ukisleki na pita na ye. Mina piga shonda ni moti. Ndombolo bila toti. Ndombolo bila toti. Man, unyambo is mwingi. Afu mwanetu anafungua, anavua shati ile kislow motion fulani vya tulii. Shati kashika sana. Nini mtoto kule re? Ndombolo bila. I like it. Mina piga shonda ni moti. Ndombolo bila toti. Kwenye shere unikosi. Tushalewa mkomboti. Hey. Tushalewa mkomboti. I like it, man. Ndanya moti. Ndombolo bila toti. Kwenye shere. Hey, man. Mimi fly tu mshikaji wangu we muda wote. Iko na shati lake tu afu le. Mtoto anampa maajabu kama yote. Afu mnyamu izaelewi ile. Ile ana habari, you know what I'm saying? Wait, go, Jovio! Wait, go, man. Hapo imependa sana hii shoti. Tushalewa mkomboti. Aish! Let's go. Director ametisha sana. Unyamu is mwingi. Rangi iko poa kabisa mzee. Wow. Cheki paja yule. Paja kama paja yule. Hatari sana. Wakubwa na faidi. Reko! Ish. Meka mnanie ni kuja paka na bia. Tuku kiniringia chali yako na kuibia. Kwa ke nitaingia. Jumbo mekufikia. Bako za road trip. Ni baby kanyaga gia.
Ako bebe, ako bebe. So stingo za kutani tu, atampa paka choo, bari, man. Kwenye Kiswahili fasaha choo ni toilet, kwenye Kiswahili cha slang kile cha mtaa, choo ni choo. Ebala metisha sana salu, man, I like it, I pull up, man. Vako za road trip, yes. Baby kanyaga gia, mini kosha ila kwako ntapiga show. Nakumbea, mini kosha ila kwako ntapiga show, kama unapenda stingo za kutani, mini takupa adi choo, man, I don't know, man. Trip ni baby kanyaga gia. Mi niko shy ila kwako ntapiga show. Ka unapenda michezo mi napenda bricky cho. Castingo za ukutani mi ntakupadi kwa cho. Ntakupadi kwa cho, okay. Kwa cho, kinyonga pa kwa ko. Mi ntakutista kumwagia makista. Nangori tazi fix, tunapendo kiwa na peace. Ntaka unihis kwa na mimi uko na kiss. Unanona mi ni cheese, wakingora ntawadi. Ewa ito salu wa manyalu fadi. Unyamwezi mwingi mzee, unyamwezi kama wote mzee. Ana flow ya ni melodi tena. Ewa napenda sala njibu. So unyamwezi mwingi ameua sana. Hapa unakwama kwanza ntashika kaduma. Pole pole ndivyo tunajenga nyumba. Nikuhangana tu kwa udi na uvumba. Wengine wakichezana si tunacheza ngarumba. Wengine wakichezana si tunacheza ngarumba. You know what? Nikuhangana tu kwa udi na uvumba. Wengine wakichezana si tunacheza ngarumba. Ninapiga shonda ni moti. Ndombolo bila toti. Kwenye sherehe unikosi. Dombolo bila toti kwenye sherehe unikosi. You know what? Kudadeke, mina pita nawe tu. Tushalewa mkomboti. Mina piga shonda nye moti. Dombolo bila toti. Kwenye sherehe unikosi. Tushalewa mkomboti. Rekka. Hey man, unyamwezi mwingi sana. Nimekubali nyimbo fulani hivi. Imetulia classic afu umewaka ni so poa. By the way, napenda Jovio hapa inguo zupigia leather fulani full anawaka, alafu kwenye alopigia red fulani ile dress fulani hivi kwa transparent fulani. Unyamwezi mwingi. Salwa manyao. Woo! Unyamwezi kama wote mzee. Unyamwezi mwingi. Let's go. Napita na Pita, I guess like me na pita na we. Pita, me na pita na. Nitakupa dish tofauti, man, mzee. Yani, baharia ule pale ule jamaa yule alikula shati jekundu lazima atoke kitambe mzee. Si mchezo. Utaipenda ladha. Nitakuchezesha bila buti. Sumaku maku ganda. Nitakupa dish. Eti atamchezesha bila buti, man. Utaipenda ladha. Nitakuchezesha bila buti. Smakua. We pita. Hey. Let's go. Japokuwa baharia ameniangusha kweli mwanangu, anakatulia ile anavimba ile ae. Toto atakoni ile alishike so poa babu, unayumba wapi, unafeli wapi wewe? Pita, let's go. Ah, wala. Ujamaa kupitiwa, lazima atapitiwa, lazima watu wapite naye mwanangu. Man! By the way mzee, nimemind sana mzee, video inawaka. Simama mwanangu, simama kama tachombo hicho. Ah, unayumba mzee. Uona kupewe aina zote ya misosi, midishi tofauti mzee. Vyote upewe. Unafeli wapi mwanangu? Cheki mtoto pale. At least jamaa kidogo hapo ile kakabata mtoto mzee. Wee! Okay, so like vina pita nawe. You
no, bwana itwa Jovyo kama Jovyo unyamwezi mwingi mzee. Jovyo mkali mkali kupitiliza featuring Salu kama Salu, ukali kupitiliza man. Unyamwezi mwingi. Nyimbo inaitwa Peter Now remix fulani. Salu ametisha sana mzee. Atapiga stingo zote sio za kutani afu kimaliza namba. Hata kwa choo barida tu. Unyamwezi mwingi sana to Viva the boy. Vale saka ni soza hata kanyaga gear pale. Unyamwezi mwingi sana. Jovyo ametisha anaomba atampa dish tofauti. So jamaa kazi yake kujilia. Mambo mengi mzee, mambo mengi muda mchache ni TV Vali Boy, Vali Saka ni Souza. Takuwekea link hapo chini, au sio bwana, ukapitia katika channel ya Jovyo kama Jovyo, ucheki kuna unyamwezi gani mwendani. Utakuwa na kitu kama hiki kinaitwa Peter Now remix, after kitu chengine kimetoka one month ago, kinaitwa nini, acha gubu. Pakua, nataka dogo ama bigi, pakua, iwe kwa sofa ama piki, pakua. You know what, unyamwezi mwingi sana to Viva the boy, Vali Saka ni Souza. Alikuwa Jovyo kama Jovyo all the way from 254 Kenya, Kenya, you know what I'm saying, Kenya kama Kenya. Au sio, subscribe wako chini kwenye red button, turn on notification kwa makengele, kwa kwa kwanza kupata reaction kali siku ya ma. You know what, video kali sana, umeona director kwa director Dolls flani. Unyamwezi mwingi mzee, unyamwezi kama wote, rangi ajua kucheza nazo. Unyamwezi kama wote, once again, another day, another reaction. Ni follow kwa Instagram wa Vali Saka ni DM, unambi Vali Saka ni Souza, Vali Boy, Viva the Boy, Vali Saka ni Souza, what's up, you know what I'm saying, I'm out. Peter Nawe, alafu, pe madishi tofauti, I'm out, you know what I'm saying.